I almost got caught. I almost got caught. You're not doing what? I won't tell. Anyway, something is happening on Facebook. Our conversation of the day go pale pale. Na tunakuliza ni ujanja gani za high school unakumbuka hadi leo. Please tell us about them because we've been having a good laugh on this social Friday on Why in the Morning. And we've been served music courtesy of DJ Khalifa himself. And kama umemiss here leo, remember 11, we raving safe, we raving from home. Courtesy of Mixer Zaki. I'll appear more details. Kwa sasa, I'd like to introduce Esco Taliban. It's not their first time here. So, mnajua wame put in the work. They're releasing more and more music. Kama kawa, karibuni. Yeah. Nipatia nizo Saudi. Yeah. Aire. Okay, so maybe tuanzana we rasa po hivo. Intro, alafu tuki proceed. Yo, Taliban kuzibana hapa, 23, my hood, you know, say, niko hapa hivi Taliban kuzibana kuwakilisha. Y254 lab ndani kabisa, tuja kuja kubatisha, tumekuja kumatisha. Keep it. Kumatisha ni kufanya nini? Kumatisha ni kwa mali za kuwachukua. Okay, kumatisha. Yeah. I've had zero say it, zero sifuri nimesikia. Zero sifuri amechache, yeah. Zero ni wayo mtaa bado? Zero ni wadago. Oh, zero ni wadago ile side. Just the neighbor. Oh, nyinyi wase waunge mi side. Eh, okay. Ah, so kama wewe ni Taliban wewe ni Esco. Si ndio? Let them know. At Esco, tumekuja hapa hivi kuvua ma subscribers na doba nyingine mbaya sana. Doba ni ngoma. Drop. Tume drop nyingine. Wazing. Wazing. Stay tuned. Okay, wazing ni? Wazing yani watu enabled bana. Hey. Bro, huyu si mzing, si ndio? DJ Khalifa wewe ni mzing. Ni mzing. Wewe ni mzing. All right. Okay, what is the name of this new drop that you brought for us today? Vile nimesema, ni inaitwa Wazing. Wazing. Ngoma inaitwa Wazing. Inaitwa Wazing. Okay. So hiyo ni dedication to watu wako ebo. Eh, watu yani mtu kujituma. Ni kama ma big man. Eh. Ma big man wase wanajituma, wase wana grind, wase wanajijua. Real youth. Jijua. Ma youth man. Wanajituma kujitafutia. Wanajituma kujituma. Kujitafutia. Hawaombi, wanajitafutia. Aha. Wewe ni mzinga anapiga shoo. Wanatuma affair vitu kama hizo. So wazing ni last time kikam mlikuwa na ngoma ingine mkanisho mna wako on project fulani. So is wazing part of this project yenye mlikuwa mnancho? Yeah, wazing. Ama ni single tu. Yeah, wazing ni part of project look show. Last time I told the people that I'm releasing a new dancehall thing downtown. Na unasema ili drop iwa. Then we came up from wazing, Balchun, imetesa aje yuko na robbery, na pia bado nawachukua. Bado nawachukua pale YouTube mbaya sana. Bado nawachukua. Na bado stay tuned because zingine zinakam. Zingine zinakam kukam. Alright, YouTube watawapata vipi ndo wacheki wazing, wai request wakiipenda so we can have it on rotation as well. YouTube utatupata tu kama team Esco Taliban, ukisaka tu Esco Taliban alafu uandike wazing itakuwa. Itakam. Alright, so nini ilinspire nyua se kuimbia wazing kaa sisi man? Okay, your composition. I came up with the hook, man. Mimi ndo nakonga hook master. Hook master. Nipatie hook a cappella hivi kiasi. Your hook. Zing zing. Hii ni wazing zing. Shughuli zetu nare kujipin kama kingpin. Zing zing. Hii ni wazing zing. Tuko kambi fulani kujikill na maridim. Zing zing. Hii ni wazing zing. Shughuli zetu nare kujipin kama king. Pin zing zing. Hii ni wazing zing. Shughuli zetu nare kujipin na maridim. Ya unuwa sa yonu mba. Wana napenda mnajipin na maridi. Ya kujipin. Kuna wanajipin na mabitu zingine njo hazipari. Make, wanajipin na makete. Nya mbali mnajipin na maridi. I like. So project still coming soon? Yeah, still more things coming up. Loading up some music. Yeah, tunafanya projects zingine zina come. Alright. Yeah, music tunenda kurecord. By the way, kuna dobe nafati angushe mwezi. Yeah, still working some more projects. Manze si mmenifundisha Sheng zi, doba ni drop music. Doba ni ngoma. So hata mimi ni kuna doba zangu, mini mzing mwenye, as you. Alright. So mtanisaidia hapa hivi kusoma Facebook kiasi, alafu mtanintroduce ngoma, tuwambia wasi, wajichagulie. Si mii ndio kusema hapa hivi. Si ni wa Kenya? Si ni hivi? Alright. So as we proceed to give them what they need,
Remember, we're on Facebook at Y254, on Twitter at Y254 channel, on Instagram at Y254_channel, and at Twitter, Nishasema, Y254_channel. So, my guys, introducing your ngoma, ichezwe, alafu wasewa decide. Nani ata mtafanya kiduet ama mtu mmoja atachukua ushukani? Tutafanya tu hivyo. Tutafanya tu hivyo. All right. Tuko kimoja. All right. Sawa. Chukweni ushukani hapo hivyo. Fanye venye mnaijua alafu tu proceed. Okay. Ya wazing, Balchunde, Ikitumbaya. Okay, we came up with the buyer, the Yodoba. Liandika in a way that Adimis kuwa mini, you know, any design. Tuli come up na huka raka kwa studio tu. By the way, likuanga hivi. Machiki umse, tulienda studio, yani. Nile tu, tuko itaki tu ya kutoa doba. Yani tuko na ile mood ya kutoa doba, unaona. Sasa mimi, nikamwambia, cheki tuingie studio tufanya doba. Unaona. Sasa kuingia studio hadi yo huko aliandikia studio. Hadi producer amepanga. Hadi producer alibambika. Hadi producer alipi. The top. Aliniambia, yule mse aliniambiaje? Aliniambia fanya aje Esco. Nipatie stance yako ya nini? Nipatie ba yako. Your verse. Your verse. Nikampatia. Then yako niangusha. Yeah, nili create something out of the verse. Yeah, pair plus nika camp na composition yangu verse yangu. Alright. You can check the song. I killed it. So you want to new creativity. Yeah, creativity. Watu na deal pamoja. Alright. We sema we anaweza fanya kazi hivi kando na wewe mwingine kando. Which is a good way to work, sindio? Yeah. Mchanja gani mlikuwa nazo high school zenye mnakumbuka dile? Wewe ndio swali tumeuliza wasi Facebook kabla tucheze ngoma. Mi ujanja yangu sasa ilikuwa hii. Ona Monday na Friday ilikuwa siku ya parade. Sema na hiyo sweta, unajua kufua ilikuwa ngodi kwa mavijana, kufua msini, unajua ilikuwa bala. Sasa unachukua ka shati yako kwa kapati kajuu na ka, unakashonelea ka sweta. Alafu unaosha sweta peke yake na kaa nikiwa na shati, unaona. Unakunja tu kakola peke yake, unabaki na sweta. Kajoto kakitamba. Kajoto, aiwe ni kijango utavumilia. Unajua umeondokea gharama kubwa kufua shati, sweta lini ndio breaker, umevaa tu sweta pekee. Na katisho ndani. Na katisho. Hadi unaweza kosa tisho umedi tu peke yake hivyo. Yeah. Unashonea tu kakola hapa juu kwa sweta. Alafu na kaku. So ukivua sweta umevua t-shirt. Ukivua sweta umevua hadi shati na kila kitu. Ujanja gani ulikuwa nayo? Mimi ujanja wangu ulikuwa anga hivi. Friday siku nataka kama kadabokea mimi hivi na tunaenda lab. Mimi niwachopia kijabe boys. Na tunaenda lab. Sajua nikienda lab na slippers, ndaambiwa rudi. Sio unaona. Sasa nikiambiwa rudi, ndakuja last hiyo session ya mwisho. Unaona? Nikiambiwa nibadilishe viatu. Sasa hiyo ndio ilikuwa ngo ujanja hivi. So ulikuwa unaenda lab na slippers kila Sunday ufukuze. Zi kama staki. Oh kama uta. Kama staki. Unaona? Set kila saa. Kwanza kama ni double care mimi. Yani mwambia vipi dabukem nini mbaya dabukem? Yeye dabukem mbaya. Nikaenda kujoke chumbara dabukem. Wacha mcheki wasa unasema nini hapo VFB. Haivin Vogwe anasema mimi nilikuwa nikikosa kapi yangu saa ya chai. Nilikuwa na deep in sweater. Nakimbia dom. Nakamulia kwa ndoo. Nakunywa chai yangu. Wazing ni kupiga tu baroda. Kupiga tu baroda. Yeah. Booked button. Ah. Wea acha bana. Atum sali kwa ana sana kwa chai anaenda kwa. Ni ngori. Jamaa ananipima. Sio. Ni sawa tu nimepibika. John Diz Black anasema weka kwa playlist please. All right, 14 days. Let's see. Tutaiona futu cheki WhatsApp then. X-ray tani wana nsema kuchocha wase na pia mamode pale chuo. Keep them coming. Keep them coming our way. Our Facebook page is at Y254. Na we invite kila mse ku contribute to this conversation. Rain speech anasema na ukumbuke kuambia Khalifa a play Jesh. Khalifa unajua hiyo ngoma? Jeshi, Konde Boy, Jeshi. Eish, buda. Ya ungekosa kujua. Nilikuwa mastermind wa Mwakenya, mimi ndo nawapea leakage exam. Hakuna mtu wa Mwakenya hapa?
Kwa Kenya. Kwa Kenya. No comment, no comment. Kwa Kenya ilikuwa ngori. Ilikuwa ngori huko shuleni. Ilikuwa ngori. Alright, alright. SE aje anasema kaujanja nilikuwa nako ni ile ya masaa ya asubuhi, ukijua hujafanya kazi ya mwalimu, mna switch classes na best yako, ndo uescape hiyo siku, isikuwe worse. Alright, why in the morning? Hiyo pia nilifanya masaa zingine. Some must Jinping anasema watching from me kindani, ujanja nilikuwa nao ni kutoboa dictionary ndo uingie na mbuzi. Mbuzi ni simu. Saa mbuzi ni simu, ama unasema ulimi ama mkia. Oh, mboni naituwa ulimi? Ulimi sana unaka, ya kana wanka flat kwa katacha. Ulimi sasa nika katacha, yaani yaani ka mkia, yaani unacheki, ka flat. Hako nika ulimi. Oh, ile smartphone. Ile tenje big, smartphone. Smartphone. Ka ulimi. Ile tuka ulimi. Na mkia? Mkia bado sana ni touch. Ni hiyo touch. Na mbuzi? Mbuzi sayo ya meclassify zote, kuna kama dodo na kaulimi. Lakini mia dhani, anajaribu kumaanisha kama dodo. Hei, kama dodo. Njiwezi niambia kiulimi kitatoshia kwa dictionary. Ulimi ni ya Biblia. Kama dodo ni ile kale kadogo. Kaduda. Kama tumbo bana. Kaduda. Okay. So uzi alikuwa nanarua dictionary. Katikati ya naeka nini ndani? Mwenye nanarua di Bible. Aike kama dodo hapo ndani. Unaweka madodo unaingia nayo shule. Mimi nilikuwa nashangaa umse kwani mbuzi choma ama mbuzi ya supu anikagoni shule. Okay, anyway sa Mkibet Redson anasema watching from Bomet show iko lit, Khalifa play for me abule. Abule but ranking. Khalifa unazijua zote. Okay, Mkibet amesema abule hapo hivyo. Ghetto Kid anasema show iko na wacheki nikiwa KC. Thank you. Ujanja wangu ilikuwa kuvaa socks moja. Ah. Bro. Sawa. Okay. Keep them coming. Tuendelea na example. Na nime appreciate sana. Thank you for taking time to take that picture. Na kwa hiyo picha wamevaa socks moja kweli? I'd really like to know. Anyway, asanteni sana kwa kumsee mwenye amekuwa part of this show today. Now appreciate sana from DJ Khalifa, from Esco Taliban, my producer Emmanuel, my director Sarah, my engineer Miriam, and yes, everybody was involved in this production of the day. Songetu ndita tumalizia show leo. So ambieni wasewa I request kule vomtani so we can have it on rotation, sindo? Yeah. Wazing Zing by Esco Taliban for the first time before that neza piana pages zangu hadi oh pages zako zako na pages za gang, sindo? Atuanze na wewe. Yeah, pale Instagram kawaida utanipata @Taliban_Kuziban. Page yangu Facebook ni Taliban Kuziban. Like your page, more things coming up. End up kwa YouTube, Esco Taliban, baddest gang coming up, you know what I say. Tunafanya mambo, tunamatisha. Alright. Yeah. Mi pale FB utanipata kama Jonte Bablas. Alafu pale IG utanipata @Esco Official. Alafu page yangu bado ni, nikona pages FB. Utanipata Esco 254 na bado. Esco pale Taliban. Pale IG bado niko na page, utanipata bado @Esco Music. Na bado pale YouTube tupate @Esco Taliban. Thank you very much Esco Taliban for gracing the show today. Nimewashukuru sana, nimeona comment fulani hapa tuwezi isahau. Na hii ni mafia, huyu ni mafia. Athiriva tukotiu na nasema ujanjake lilikuwa kuunda squad ya wazito, ndio wakule bila kutishwa. Anatafuta wazito wenzake. Alafu anatengeneza kiki gang flani, hawezi sumbuliwa. DJ Khalifa, tumalizie show ukituambia venye relax. Tuambie please wanakupata social media na sato nini inafanyika. Yes, kama kawaida DJ Khalifa on all social media, Facebook, Instagram, Twitter, Tinder, everywhere ni DJ_Khalifa. Then kila sato make sure mixtape 11 PM mpaka asubuhi. Kila mahali tupatane wikendi pale kwa social media, lakini next week tutapatana tena hapa hivi kwa Why in the Morning. Nashukuru sana, shout out. Sauna za cheza.